الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أوصيكم ونفسي بتقوى الله أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمون watukufu wa Islam, nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah, ukweli wa kumcha, na pia tushikamani na kufuata mwenendo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ihwata min al-iman, leo namuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yupo katika hali isiyokuwa ya kawaida, katika hali ambayo ni ya huzuni. Maana katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilikuwa ni mtu mwenye bashasha, mara kwa mara akitabasam na kukaa na maswahaba zake kwa ajili ya kutafakari ya kheri za duniani na zile kheri za akhira, kwa ajili ya kutafakari adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo maswahaba wanamuona Mtume sallallahu alayhi wa sallam yupo katika hali ya huzni. Swahaba kwa jinsi walivyomzoea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika tabia zake na hali yake ya kuwa na bashasha mara kwa mara, hali ile ya husni na kukaa na mawazo ikabidi hawakuweza kustahimili wamuulize, ya Rasulullah, limadha naraka hazina al-yawm, mbona leo tunakuona una huzuni kiasi hicho? Sikiliza jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam: kama mnaniona na huzuni, ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu nawaza na moyo wangu unawashtakia na kuwawaza na kuwafikiria vipenzi vyangu, ahbabi. Sahaba wakashangaa sana na jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanajua kwamba bila shaka sisi ndio vipenzi vyake, kutwa tuko naye, lakini kumbe ana vipenzi wengine wasiokuwa sisi. Ya Rasulullah, awalasna ahbabaka ya Rasulullah, hivi sisi sio vipenzi vyako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Wanamuuliza sahaba. Mtume aliwaambia, moyo wangu unawamisi, unawafikiria vipenzi vyangu. Masahaba akasema, hivi kweli ya Rasulullah, sisi sio vipenzi vyako? Mtume akawaambia, bal antum ashabi, bali nyinyi ni sahaba zangu, sio vipenzi vyangu. Wa ahbabi, na vipenzi vyangu ambao ninawafikiria, mayatuna min baadi, watakaokuja baada yangu mimi, hao yuminuna bi walam yarauni, wataniamini na hawajapatapo kuniona, lakini wataniamini mimi, hao ndo vipenzi vyangu, mimi ninakaa nawafikiria hapa sasa hivi, wataniamini hali ya kuwa hawajaniona. Watu hawa
wanaingia katika ile sifa ambayo Allah ameitaja ndani ya suratul Baqara, haithu qala, pale aliposema Allah, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ya wacha Mungu imetajwa ndani ya suratul Baqara mwanzoni, nasema ambao wanaamini yasiyo onekana. Ndio hao waliotajwa vipenzi vya mtume, wataniamini hawajaniona. Alladhina yu'minuna bil ghaib, kisha wanasimamisha swala tano, yani wanaziswali kama inavyotakiwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika sifa za wacha Mungu mojawapo kuamini yasiyoonekana, kama kuamini malaika, kuamini siku ya akhira, kuamini Allah yupo japokuwa haonekani, kuamini kwamba sisi tumuamini alikuwepo mtume mtukufu, kiumbe bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na huzuni, anafikiria umati wake huu, umati ambao au vipenzi ambavyo ndo hao tuliobobea katika kudhulumiana, ndio hao tuliobobea katika kuhusudiana, ndio hao washirikina tulioweka mbele ushirikina, ndio hao tusiotakiana mambo ya kheri daima tunatakiana mambo ya shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anatuwaza sisi vipenzi vyake, bal antum ashabi, anawaambia nyinyi ni maswahaba zangu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufikiria sisi vipenzi vyake. Sasa asiyetaka kufuata mwendo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajijue yuko mbali sana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Kul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi mnadai kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yani kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkifanya hivyo, yuhibbikum Allah, Allah atakupendeni. Mapenzi ya kumpenda mtume yamefungamanishwa pamoja na mapenzi ya kumpenda Allah. Huwezi ukasema unampenda Allah ukaacha mtume, hayo si mapenzi. Umpende Allah uambatanishe na kumpenda mtume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asiyetaka kufuata mwenendo, sunna, tabia, akhlaq alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahi thumma wallahi, itakuwa ni majuto kwake yeye siku ambayo hayatomfaa majuto hayo. Na majuto hayo yamesajiliwa ndani ya Qur'an, haithu qala Allah, pale Allah aliposema, wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا ويوم يعض الظالم كنا سيكويو امتوا تاوما مكونو ويوم يعض الظالم على يديه أتاوما مكونو واكي أو أتاوما في دولي ذياكي نمتو هاومي مكونو هاومي في دولي إسبوكو كنا جنبو مهم وملكوسا. Alikuwa akijua kwamba hili jambo lina umuhimu, akilidharau, ndio mtu anakuwa anauma vidole kwamba majuto yaliyoje, kumbe hili jambo lina umuhimu hivi. Ndio Allah anasema wa yauma ya'addu adh-dhalim, siku ambayo dhalim aliyedhulumu nafsi yake atauma vidole, atauma mkono wake. Yaqul, na kusema, ya laitani, ole wangu, ole wangu leo adhabu hii, ya laitani takhathu ma'a rasuli sabila, ningelichukua njia nikawa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam.
ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anahuzunika kuhuzunukia umati huu. Majuto yaliyoje, bora ningelichukua njia nikawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha si hapo tu, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Majuto yaliyoje, laitani singelimfanya fulani kuwa rafiki. Uislamu haukuacha kitu, Uislamu hata rafiki pia umechunga. Ni rafiki gani wa kuambatana naye? Ni rafiki gani wa kuwa naye karibu? Sio kila mtu kuwa anafaa kuwa rafiki. Ndiyo mmoja katika watu wema, wacha Mungu, watunzi, watu waliotunga vitabu, akasema anil mar'i la tas'al, ukitaka kujua tabia ya mtu usimuulize mwenyewe tabia zake. Wa absir qarinuhu, wewe muangalia yule mtu wake wa karibu tu, jawabu unapata pale pale. Anasema fa in kana dha sharrin fajanibuhu sur'atan, huyo mtu ambaye unaambatana naye kama ni mtu muovu, jiepushe naye haraka. Wa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi, kama ni mtu mzuri kuwa naye karibu. Kwa nini utaongokewa wewe? Kwa sababu Waswahili walisema mwenye kufuatana na muuza mafuta mazuri daima naye atanukia nukia, na mwenye kufuatana na mwizi au mfua vyuma basi na yeye atapata athari yake vile vile. Kwa hiyo chunga, majuto yamesajiliwa. Ya wailata, ole wangu, laitani, laiti haitokuja kufaa Waislamu hiyo, nisingelimfanya rafiki fulani kuwa rafiki yangu, akinichukua akinambia maisha ni kwenda kustarehe Intebe, maisha ni kuchukua watoto wa watu, maisha ni kuwatukana wazee, maisha ni kuwakaba watu. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Mmoja katika watu wema, watu waliokuwa mafasaha, watu wa filosofa, mafilosofa, alizungumza kwa lugha ya Kifaransa, akasema ya rabadi badakri biwadaza ma rabadi, anasema rafiki mbaya ni muovu zaidi kuliko nyoka mweusi. Ukiwa na rafiki muhuni, basi ujue wewe una mtu muovu zaidi kuliko nyoka. Kama nyoka unamwona very dangerous, ni hatari, lakini ukiwa na rafiki mbaya ni bora zaidi, yani ni mbaya zaidi kuliko nyoka. Anasema arada tarasi wa jahim, anasema rafiki mbaya hana atakapokupeleka isipokuwa motoni. Ndio ayo majuto yaliosajiliwa ayo, ndugu yangu Muislam, ndani ya suratul Furqan, atapokuja kusema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, fulani singelimfanya rafiki yangu. Kisha anakuambia ya ratiku kaukirata ya binaim, anakuambia mfanye mtu mwema kuwa rafiki yako ili upate neema. Aya ni aljanna, neema iliyokusudiwa hapo ni pepo. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Ole wangu mie, laiti ningelichukua njia nikawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni majuto hayo yamesajiliwa. Ayyaumin hadha, ni siku gani ambayo ataendelea kuuma vidole dhalim aliyedhulumu nafsi yake akaacha kufuata njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Siku gani? Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zubara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaykum ayatillah wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين siku ambayo watachungwa chungwa watu waovu wasiqa alladhina kafaru watachungwa chungwa kama vile unavyoona mchungaji anavyowachunga wanyama wake na watu waovu watachungwa chungwa na malaika ila jahannam zumara kwa makundi wapelekwe katika mioto ya jahannam wakifika malaika watawaambia wale kabla ya kuwaingiza motoni watawaambia hivi nyinyi alam yaatikum ruslum minkum hivi nyinyi hawakujieni mitume hivi nyinyi hawakukujieni mashehe ulama wakakumbusheni nyinyi liqa'a yaumikum hadha kukutana na siku hii ya leo hawakuja jawabu lao qalu bala watasema walitujia walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin leo limethibiti neno la adhabu kwa watu makafiri wakanushaji basi hapo patasemwa qila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwal mutakabbirin ingieni huko motoni khalidina ndugu yangu muislam sikiliza kilma khalid abadan milele hivi ni nani anaweza kuishi motoni milele chukua njia aliyokuja nayo mtume ndugu yangu muislam utajuta Ya wailata laitani takhattu ma'a ar-rasuli sabila ole wangu bora ningelichukua ile njia ile aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayyumin hadha ni siku gani hiyo ambayo atauma kidole dhalim atauma na kujuta ewe ambaye hutaki kuitumia siku hiyo na umepewa akili umepewa tools dhana umepewa zana zile za vitendea kazi vya kumjua Mola wako lakini hutaki kuzingatia kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratul A'raf walaqad dharana li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون anasema Allah kwa hakika tumeiumba jahannam tumewaombia wengi katika majini kathiran min aljinni hata majini na wao wameombiwa moto wal ins na binadamu kwa nini lahum qulubun binadamu na majini wana nyoyo la yafqahuna biha lakini hawataki kufikiria na kuzingatia kupitia nyoyo hizo walahum a'yunun binadamu wana macho la yubsiruna biha hawataki kuiona haki ambayo wameshaelezwa washaoneshwa kupitia macho hayo walahum adhanun binadamu wana masikio la yasmauna biha hawataki kusikia kupitia masikio hayo Allah anasema basi ukiwakuta watu kama hawa ulaika kal an'am watu hawa ni kama wanyama bal hum adall lakini Allah anasema bali wao ndo wamepotea zaidi kuliko hao wanyama kwa sababu kuna wanyama na wadudu wamefanya mambo ya watu wenye akili wamefanya vitu ambavyo wewe uliopewa akili na vitendea kazi hukufanya mambo hayo mmoja wapo ni yule mdudu chungu wa hushira li suleimana junuduhu minal jinni wal ins hatta idha atau ala wadin namli qalat namlatun ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum suleimana wa junuduhum wa hum la yash'urun وَجُنُودُهُ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Suleiman alikuwa na majeshi yake binadamu, majini, wadudu, wanyama amekusanyiwa wote siku hiyo anakwenda katika swala ya kuomba mvua anamsikia mdudu chungu sisimizi anatoa indhari kwa wenziwe enyi wadudu chungu wenzangu ingieni katika majumba yenu udukhulu masakin angalia anatoa amri
kwa wadudu chungu ingieni. Kwa nini? Atakukanyageni Suleimani na jeshi lake hali ya kuwa hawana habari. Suleimani akamsikia kwa sababu alipewa miujiza ya kuwa anajua lugha za wadudu, wanyama na majini. Basi aliposikia Suleiman, fatabassama dhahikan min qawliha, akatabassam kisha akamwambia Rabbi, akamwambia Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Rabbi nitie nguvu niendelee kuzishukuru neema zako, kwa sababu ni neema kubwa aliyopewa, kwamba mpaka msisimizi kujua anazungumza nini. Binadamu umepewa akili, sisimizi anatoa indhar. Sisi mashehe wanatukumbusha kila siku Waislam, usizini. Ukitoka hapa tayari wewe ushahidiana na mtu miadi kwenda kufanya zina. Anawambia ingieni katika majumba yenu nyinyi madudu chungu. Wanaingia kana kwamba haitoshi. Suleiman alikuwa ana kawaida ya kulikagua jeshi lake. Basi anasema Allah, watafakada tayi faqala ma liya la ara alhudhud am kana min alghaibin, akawa analikagua akamkosa ndege mmoja anaitwa hudhud. Ni ndege ambaye ana kishungi hivi. Aina alhudhud, yuko wapi? Hamuoni. Basi Nabi Suleiman akaika kiapo, la uadhibannahu adhaban shadidan, akirudi nitamuadhibu adhabu kali, yani atamnyonyoa mabawa yote. Aula athbahannahu, au nitamchinja, aula yaatiyanni bisultani mubin, au anilete hoja ya wazi wazi, yani anilete sababu kwa nini ametoweka. Famakatha ghaira baid, Qur'an nasema hakukaa muda mrefu akaja hudhud. Hudhud alisemaje kumwambia Nabi Suleiman, ahattu bima lam tuhut bihi, nimegundua usio yagundua ewe nabii wangu. Wajiituka min saba'in binaba'in yaqin, mimi nimekuja kutoka Sabaa, Yemen. Hapo ni Palestina alipo Nabii Suleiman, ametoka Yemen mdudu huyo. Amekuja na habari gani? Anasema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum walaha arshun 'adhim, nimemkuta mwanamke huko ana ufalme mkubwa, ana kiti cha arshi kizuri kimejaa kila aina ya mapambo. Lakini la kusikitisha, nimemkuta yeye na watu wake wanaliabudia jua badala ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amenyanyua mbingu na ardhi pasi na nguzo. Suleiman hakutosheka na sababu na udhuru aliotoa ndege hudhud. Tunazungumzia akili Waislamu, tumepewa zana, tumepewa vifaa sisi vya kutumia, wanatushinda mpaka wanyama. Suleiman anamwambia idhhabi bikitabi, hebu chukua barua yangu tujue. Sanandhur asdaqta am kunta min alkadhibin, tutaangalia kweli unasema kweli wewe hudhud au ni katika waongo wewe. Hata ndege anaambiwa hivyo, kwa sababu Nabii Suleiman inasemekana aliwahi kupita siku moja akamsikia ndege dume anamdanganya ndege jike, ambia kubali ni kuoe, nitakujengea nyumba. Akataja ule mji nishausahau. Hata ndege mambo haya wanayo kama sisi binadamu. Sasa Nabii Suleiman anawaambia jeshi lake, mnaona yule ndege anazungumza nini? Anambia anamdanganya mwenzake ati amuoe amjengee jumba zuri. Basi hebu chukua hii barua, tutajua ni kweli au muongo. Alipokwenda kule ni kweli. Sasa ndipo Nabii Sulemani akatoa indhari kwa yule mama kule Balqis, kwa sababu mfalme wao, malkia wao alikuwa ni mwanamke Balqis. Balqis anawaambia watu wake, jamani yeye nimeletewa kitabu. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua imekuja kutoka kwa Nabii Suleiman, imeanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo linaloanza na jina la Mwenyezi Mungu, jambo hilo lina kheri. Anaambiwa Balqis, usifanye ujeuri, unijie na watu wako Falastini hali yako umeshasilimu. Mwanamke akamwambia, jamani mnanishaurije? Angalia, hii ni kuonesha kwamba hata uwe mkubwa vipi, lakini uchukue ushauri kwa wenzako, usiwadharau. Huenda likapatikana jambo kubwa kwa mdogo. Mara ngapi yanapatikana? Usimdharau. Wale wakamwambia, bana we,
amri iko kwako, sisi tuko tayari kwa vita. Mwanamke alikuwa na akili akambia, hapana, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, watu wa falme wakiingia katika kijiji wanaharibu. Wale watu walokuwa wazito, walokuwa watukufu, wanakuwa madhalili. Lakini mimi ninampelekea zawadi hii ili aenjoy, ili apate kurudi chini, sie tuendelee na ibada yetu ya kuabudu jua. Alipofika na zawadi, Nabii Suleiman akacheka sana, kwa sababu yeye ana ufalme mkubwa haujawahi kufikiwa. Akamwambia, rudisheni zawadi zao, zirudisheni. Sasa anawaambia, ni nani katika nyinyi atakayeniletea kiti chake Balqisi kabla ya kufika hapa Palestina? Akanyanyuka ifritu minal jini pale, akasema, mimi nitakuletea kiti chake kabla hujapwesa. Angalia nguvu na miujiza, mahodari yao, majini tu wao. Yemen mpaka Palestina ni mbali, kabla hujapwesa kiti kishafika. Nabii Suleiman akaona huu ni muda mrefu. Akatokea mmoja ambaye amepewa elimu ya kitabu, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mtakaye, anaitwa Asif ibn Barqiya. Akamwambia, mimi nitakuletea. Na jini alisema, mimi nitakuletea kabla ya kunyanyuka katika kiti chako, sababu Nabii Suleiman alikuwa na kiti cha ufalme. Nabii Suleiman akaona ni muda mkubwa ninyanyuke ndio kiti kifike. Nani mwingine? Asif ibn Barqiya ndo akasema, mimi nitakuletea kabla hujapwesa. Basi hafla nakiona kiti kimeshafika hapo. Amekuja Balqis na jeshi lake, ameslimu pale pale. Sababu ya kuslim Balqis ni ndege, huyo mdudu amefanya kazi. Ayau min hadha, ni siku gani utakayojuta ndugu yangu Muislam, ikiwa hukutaka kuchukua mwenendo na njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa baba mmoja, mama mmoja, wa ummihi wa abihi. Mama ananipenda, mama yako huyo anakupenda, lakini wallahi siku ikisimama kiyama anakuacha mkono, wa sahibatihi wa bani, mtu anamwacha mkewe na watoto wake ambao anawapenda daima hapa duniani. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa watu wenye kuasikia na kuwafanyia kazi, atujalie mwenendo kushikamana na mwenendo wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atusamehe madhambi yetu tuliyofanya kwa siri na dhahir, tunaoyakumbuka na tusiyoyakumbuka, wasamehe wazee wetu waliokuwa hai na tuliozika, ya rabbil alamin, atupe mwisho mwema bi rahmatika ya arhamar rahimin. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البار الكريم. أدعو الله أنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، اعلموا إخوة المسلمين أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خصوصا منهم ذوي العصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن محي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشايخ.